Mimi kwa majina yangu ninaitwa Alex Msilanga, ni mjasiriamali, ni mkurugenzi wa kampuni ya Webcam Tanzania Limited. Ndugu waliko wenzangu, ninaamini sisi sote ni wadau wa umeme. Kwa niaba ya wajasiriamali, ninaomba kusema kama wajasiriamali sisi pia ni wadau wa umeme, na tuko tayari kushirikiana na taasisi hii ya Elimu Umeme Foundation kwa namna yoyote ile watakapo tuhitaji. Dhamira kuu ni kufikisha elimu inayohusiana na madhara yanayotokana na umeme na jinsi ya kutumia nishati hii ya umeme. Lakini pia nipende kutumia nafasi hii kumpongeza engineer kwa kuishi misingi ya ujasiriamali. Ifahamike kuwa mjasiriamali anaweza kuwa mtu yeyote ambaye anajishughulisha mwenyewe, aidha kufanya jambo, maana yake ni kwamba kwa kujiajiri. Sisi wajasiriamali tunampongeza sana engineer Walda kama mjasiriamali jasiri ambaye kwa kuwajibika kwake tumeona ana hamasa kubwa kwa jamii yenye kuleta mabadiliko chanya kwenye tasnia hii ya nishati ya umeme. Ninawasi waliko wenzangu tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kuisapoti taasisi hii ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ni hayo machache. Ninawakaribisha pia Vineyard Organization, shirika ambalo linatoa ama linahudumia jamii katika nyanja tofauti tofauti. Ofisi zake zinapatikana Tabakta, Kimanga, nami ofisi zangu binafsi zinapatikana jengo la Ubungo Plaza. Mungu awabariki sana. Kwa nambari ya simu ni 0743 78 38 59. Subscribe Yard Consult Online TV. Kwa jina naitwa Engineer Walda Esther, ni mwasisi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali inajulikana kama Elimu Umeme Foundation. Tumefanya semina za wadau wa umeme tangu mwaka 2017 tukidhaminiwa na kampuni ya Gear Consulting Engineers Limited, ambapo mimi ndo mkurugenzi mtendaji wa hiyo kampuni. Tumefanikiwa kufika mikoa mbalimbali ya Tanzania bara. Kuna msemo unasema, kama unataka kwenda haraka nenda peke yako, kama unataka kwenda mbali nenda na wenzako. Kwa kuwa tunataka kwenda mbali, tunawakaribisha wadau umeme kwenye taasisi yetu ya Elimu Umeme Foundation. Yoyote mdau wa umeme, kuanzia mtumiaji, fundi, mwanafunzi, mwalimu, mhandisi, wote mnakaribishwa kujiunga pamoja na sisi. Kwa maelezo zaidi piga simu au tuma SMS kwenda namba 0785 911 260.